Ufaranya, Ambeta, atusalimie. Ule ukotana. Wamanji oye! Wapuzi oye! Mimi nimekuja hapa kusimama na huyu kijana wenu Simba Radi. Tumetembea Kisii na nimeona amefanya maendeleo kabisa. Nimeona hapa Kisii ukatuzi umeshika. Mkitaka maendeleo mwende mbele, msimame ni Simba Radi. Nani anasimama na Simba Radi? Mimi nataka nimshukuru mmesimama na chama cha ODM. Tunataka msajili watu wengi katika chama chetu cha ODM. Wangapi wako kwa ODM hapa nione? Ya mwisho, nataka kumshukuru sana kusimama na Raila Amolo Odinga. Miaka hii yote amesimama wakiiba kura yake, au wapuzi wamesimama na yeye. Mwendelee kusimama na yeye. Wanasema anaenda kule AU, lakini mjua akienda AU si mbali, yeye ako tu humu humu na sisi. Na tutaendelea kuwa pamoja. Mungu awabariki. Asante. Vijana we, mama hai. Nataka niseme swala moja peke yake, nipoze nipee baba atuongeleshe. Mimi kama gavana wenu, najua nimesimama.